Hello viewers, how are you doing? My name is Dr. Thomas. Welcome back to another episode right now, right here on Pashua TV. If you're joining us, thank you so much for joining. Click that subscribe button and also don't forget to turn on the notification bell icon to make sure that you be the first one to get notified once we upload videos like this. Yeah, so leo bado nimepiga kambi maeneo ya Marurui, Nairobi County, na niko na mwanadada hapa ambaye pia ana story yake na angependa kushare na sisi. Tazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho na utajifunza mawili matatu. Karibu sana kwenye interview leo. Asante. Kwa majina naitwa Veronica Mweni. Nimezaliwa na family of four. Na when the last born, obvious. Una kaka last? Last born akwa 24 years. Kijana. Na niye kijana tu peke yake home. Na tumelelewa na single mom. Yeye ndio kila kitu. Katusomesha kutoka primary hadi high school. Kufika high school, maneno ikaniendea mrama. Kufika form 2, nikakuja nikapata na group of girls, of which sikuwa najua ishu yao ama siwezi jua lengo lao ilikuwa gani. So one of them alikama akani introduce kwao na akataka sana kuwa best, mimi ni kuwa best yake. Tukawa mabeste na since alikuwa anataka ubeste ikuwe strong, ilikuwa inafika juu tuko shule, inafika place ananiendea food, ananiletea boarding school. Ilikuwa day school. So in the process kuna katembe fulani walikuwa wanatumia kadogo, kana ka piriton, walikuwa wanakaita kadawa. So in the process of kuniendea food kukuja, anaiweka ndani food ikiwa moto na anaimix. Akisha mix hiyo dawa ina mixika vizuri na food, anakuja anakuletea. Na mnachangamka sana, anakuambia food inakulikiwa moto, ikipoa si poa. So ikaendelea hivyo with the time. So hiyo dawa inafanya kazi after 30 minutes. After bell kulia ile preps ya mwalimu kuingia kufunza, unajisikia mwili yako umeisha, unasikia tu kulala. Sadi mwalimu anashindwa tu shida ni gani. Aelewi, wewe mwenyewe pia uwezi explain. So ilikuwa hivyo na tukazoea hivyo. Ikafika place hadi tukaanza kusneak shule. Ukisneak shule, so outside the school nilienda nika introduce kwa bangi. Tukaanza kuvuta bangi. So in the process, before uvute bangi, kuna ile yenye wanakuambia ndio uzoe, wanakuambia niashie. Na ukisha asha, kuna ile pafuta vuruta, ndiyo ishike. So kwa hiyo pafuta kohoa, na ukisha kohoa uwe umezi nini, hawezi acha bangi, imekuingia. So ikawa hivyo, tukazoeana. But ilifika time waka, okay, hiyo group ndio nilikuja kurealize, ilikuwa group ya malele. Na walikuwa napenda kukaa backbenchers. So kale kadawa kulikuwa nifanya? So kale kadawa, unajua sasa ukishazoea ukitumia hiyo dawa kuiacha ni ngumu. Inakuisha ingia kwa damu. Inakuwa na feeling ya ulevi. I think kitu kama hiyo. Juu ukishatumia hiyo dawa, wewe yuko tena uko in another world. So tukawa hivyo, wakawa nakuja na simu, tuna watch videos za ulele, wana copy the tactics kwa simu na pia wana practice na wewe. Since wewe ni muoga, mimi nilikuwa muoga, so singeambia mtu chenye inaendelea. Alafu bado alikuwa na threaten, ukisema tunakupiga. Obviously ukisema wanakuitia mob kutoka nje, hawezi plania shule. So mimi niliogopa juu ya security yangu kuenda home. Nilipiga hesabu naweza kuwa natoka hivi na ikuwa amepanga njama. So ilibidi nime give in, tukaendelea nao. Although haikuwa inanibamba, but ilinibidi. Yeah. Tukaendelea hivyo, but kitu yenye ilinishika sana ni bangi.
tukafunga shule, ikawa ile kutembeleana si sana juu kwao na kwetu ilikuwa distance. Sasa mimi siwezi toka home nifike kwao, siwezi toka huko afike. So hiyo story tukakata hivyo. On saa tukiwa home, since ile nini ya bangi ukishatumia inakuanga effective. So nilibidi nitafutane, yani unaona ile tu mnapatana mabeshte, unajua beshte anapenda hivi, beshte anatumia hii. So kwa hiyo harakati nikajua kumbe hata mabeshte wenye nimepata home wanatumia vitu natumia. Tukashikana nao na ikawa life inaendelea. So ili happen tuna sneak home, tunaenda tunatumia bangi, tunarudi. So one day tukabeshte ya tulipata na mademu wawili, so tukawa mademu watatu, tunatembea mademu watatu. One of the friends alikuwa na boyfriend. Kwa boyfriend yake alikuwa na bash. Kwa hiyo bash, so ilibidi ametualika, tukaenda. Na since then, ukikuka kuna bash, una umeitua bash, ukikosa, inakangwe auko place nyuko. Wewe ni mshamba. So, si tulia hiyo day tulijiharakisha, tukajipanga-panga. Since ilikuwa imepangwa night, ilibidi tumesneak home. Juwezi ambia mzazi unaenda bash usiku, wezi kubali. So, ilikuwa weekend ama schedule? Ilikuwa weekend. Mm-hmm. By then tulikuwa tumefunga shule. Yeah. Mm-hmm. Tumefunga shule ya end of the year. Mm-hmm. Mm. So tukajipanga hivyo, si tukatoka tukaenda. Kufika kwa keja, meza imepangwa. Yani ile kuchafua meza. Meza imechafuliwa. Afu ndio wase wanaanza kuingia. Kidogo kidogo wase washajipanga into pairs. 2 by 2. Boy and a girl. Mi nimebaki solo juu mi story na maboyfriend kutoka shule sikuwa najua bado. So kukaka hivyo, ndio one of the boys akakuja akani approach, tukaongeaongea. Sasa ni ile tu beshte, tukajuana na life ikaendelea. So after that wase walidose. After kudose kidogo hapa ka morning hours, wase wakajitoa, wenye walibaki tukarudi home. So the following day bado tukawa kuna place ingine bado tunafaa tuende. Si tukasha tu kama kawaida tukatoka. So jioni yake ndio nilikuja tukaandaliwa. Okay, kwa hiyo batch sikuwaite. Na mimi sikuwa najua tei sana. Kitu nilintroduciwa ni bangi. Na huko anakuforce kukunywa. Hawezi kuforce. Kaa utaki. Yeah. So the following day ndio niliintroduciwa kwa Ratish. Kwa Ratish walikuwa na kajag fulani ka kiasi hivi, si kakubwa na si kadogo. So Ratish unakunywa na ile taste. Juno na Ratish kuna venye wanaongezeanga kasukari. So unakunywa Ratish na ile taste yake. Ratish kwa lugha ya kawaida ni gani? Eh? Kwa lugha ya kawaida Muratina. Muratina. Hiyo ni ile changaa ya village. So kumbe kuna venye walikuwa wamechanganya na makali. Makali kwa sasa wameibalance. Wamebalance hiyo Ratish na wamebalance makali. So hakuna venye unaweza isikia. So after that after kudrink hiyo, so waliona nikaa nimewezwa. Hadi natembea na magoti, sijielewi. Ilibidi tumeenda kwa one of the boys, wakaniacha huko. Mi nikadoze, obvious ukiwa drunkard akili hayuko, haujielewi. So ilibidi wameniacha huko. Tuliingia nao madem. Nikikumbuka tuliingia nao madem. Na I think after that, venye waliona nimezima, wakajitoa. Na kujitoa asubuhi yake, mi nilijipata solo kwa hao. Kidogo kidogo ndio saa boy mwenye hao akaingia. Akaniuliza nimeamkaje, nikamwambia niko fiti. Mi nikapiga shawa, nikatoka kaa nimeenda home. Sasa hapa tu kuonana na hao madem, tulikuja kuonania mtaa. Nikawauliza kulienda aje jana mkaniacha huko na tulikuwa na nyinyi. Akasema ati mimi nilikuwa nimembleki, hakuna venye wangetembea na mimi ningechoma picha. So ili happen hivyo, si tukakaa kukaka home
bado tu tunazunguka. Kuna hamu ilifanyika kwa wakati nilidozi kule kwa koi koi. Sasa after kurudi home, ndio after a while nikaanza kusikia. Kuna venye sisikii vizuri, labda mimi ni mgonjwa na sielewi. Sasa hapo tushafungua shule, tumerudi shule sasa form 3. Tumerudi form 3, tukasoma term 1, term 2, term 3, nikalemewa. Nikashindwa kwani kunaenda aje. Sijielewi, nasikia mwili imedhoofika, sina nguvu, sina mood hata ya kuenda shule. So ilibidi nimekaa home, na kukaa home for long ndio one of the friends shule, my neighbors pia, akuja akaulizia nini mbaya na mimi nikawaelezea si feel poa, mimi ni mgonjwa. Ikazidi hivyo, madhi akaona hapana, unafaa kuwa unaenda shule na umelala hapa, twende usi. Mimi nikawaambia niko sawa, siwezi enda usi saa hii juu sisikii hata ile kufika, kuamka tu kufika usi siwezi. So mama alitumia trick, akaniambia nimpeleke kwa chemist aende achukue dawa feel poa. Sasa hapo unajua sasa niko na kanguvu kidogo. Mimi nikajitoa tu nikampeleka. Kumbe kuna venye alikuwa ameongea na daktari nikifika. So mi doc akaniita kando, akanipea kamkebe fulani, akaniambia niende nimlete haja ndogo. Nikamletea, tukipiga piga hapo tu story, akiniuliza ukiweza jipata na ball unaweza fanya aje, unaweza fanya nini na obvious huwezi jiua. So mimi nikaanza kujiuliza maswali kwa akili, nini ili happen. So for after 30 minutes doc akanipea results, akona line ni mbili, kaniambia niko na ball. Hapo nilishtuka, nikajiuliza sasa nitaanza wapi, ndafanya nini? So hapo ilibidi ameita mom tukaongea. Hapo mimi hata sikuwa nasema kitu juu sasa kimeumana, ndafanya nini? Mimi nilinyamaza, wakaongea na daktari, tukarudi home vizuri. Kurudi home madhi akaanza kelele. Ulikuwa unanificha, sasa ona uko na mimba, mimba ni ya nani? Utafute baba mtoto uende juu mimi sikutaki hapa. Sasa nikajua kumeharibika. So mi first day kaisha hivyo, second day for a month mi nikafikiria. So since ball ilikuwa ndogo nikachokozwa na one of the boys, sasa another boy alinchokoza, mi nika give in, nikasema since ili happen venye kuli happen haina shida juu bado nataka kujitoa home. So ilibidi. So ukapata chance ya kujitoa. Nikapata chance ya kujitoa. So plan ilikuwa umdanganye ni yake ama? Since haikuwa inaonekana. Haikuwa inaonekana. So venye mie alinikatia, mi nikasema acha tu nikubali juu sasa home. Alafu ungemwambia ukweli. Home kimeumana. Singemwambia. Juu ningemwambia ukweli pia ange. So mi hiyo day tukaenda naye kwa keja yake. Alafu the following day, okay, tulikaa kad bado for a while, ndio sasa madhi akaona simjibu ball ni ya nani. Alienda akaita one of her friends akuja niulize ball ni ya nani, juu inakaanikaa nimekuwa rude kwake simuongeleshi. So pia kwa hiyo msemi niko na yenyewe sifai kusema sahi juu bado sijajua vizuri na siwezi sema. Hata nikisema nitaenda nisiseme naenda wapi. The third day mse akakam, the same man. Akuja juu aliachaka ameniambia akirudi anataka kujua ball ni ya nani. So ili happen ikafika place juu huyu boy tumepush naye sana. Mimi nikasema ball ni yake. Na tukapanga day tukaenda kwa wazazi wake juu nilikuwa nishajua home. Tukaenda tukafika tukakaribishwa vizuri tukakaa chini. So ilibidi mzee akaongea wakasikizana na mzee wa hiyo nyumba.
Kwa hiyo harakati ya kuongea kijana akaitwa, tukaongeleshwa si wote tukasikizana. So mi si kurudi home, nilibaki. Na kubaki nikasema it's my safest side, juu sasa ile kukorol na mzazi, at least itakuwa imepungua. Wa, sasa after tumekaa na huu boy, yeah, na feel, kwa nakale ka feeling, ball si yake. Also, plan ilikuwa umwekele. ball si yake. So, kukakane, tumelea ball, imegrow, imefika time ya kudeliver. Ah, tu wazazi waka garamia, mimi nika deliver safe, kurudi home. Kudeliver safe, bado madoc pale, bado tulisumbua na kidogo juu. Wanaona mimi ni young, sifai kuzaa nomo, nafaa niende CS. So tukangangania na hapo na madaktari, but before watoe wadi yao ya mwisho, nilikuwa nisha deliver, na hiyo story ikaisha hivyo. Mimi nikarudi home, tukalea mtoi. Mtoi kufika 1 month, boy akaanza kisirani tena. Mtoi si wake. Oh, nilimwekelea. Bado tu hiyo tukalea leo akiteta tu. So sijui ilifika time pia yeye akaenda nje, akapatana na mabeshte. Najua lazima tu ajichoche. Patana na mabeshte anamwambia ati yeye afai kuitwa baba saa hii. Yeye bado ni muyang. Afai kuitwa baba ya mtu, yeye afai kuwa mzazi. So kurudi kwa nyumba, kumbe boya ananipimia tu, akaanza makelele. Atio, mtoto si wangu, sifai kuitwa baba saa hii, sijui nini, stories zikakuwa mingi. Hadi ilibidi ameingililia bangi na tei. So akienda avute bangi huko nje, kukuja kwa nyumba inakuwa wasi. Zote zinaishia kwenye niko napigwa, kila siku kelele, niko na yenyewe si laifiti. So kitu yenye ilifanya ni mtoke, kwanza nilienda kuongea na aunti yake. Aunti yake akaniambia kijanao si mbaya, atamuongelesha na atamusikia. So akaitwa anko yake wakabonga, but boy ya change, asa ndi anawasen. Anapiga, sijui saa zingine anunui food kwa nyumba. Inakuwa life ni ngumu, lazima niende kwa mzazi nikule ndio nirudi kwa nyumba. Nikaona hii life sitawezana. Tukaendelea hivyo, boy kafika place, boy ananitishia na kisu. Nikaona hapa yenyewe, hapa life yangu iko in danger. Nikaona yenyewe hapa siwezi vumilia. Ilibidi nimetaimiana na yeye one day, ilikuwa zile enzi za utu to paper bags, tule tujuala fulani. So zenye zilibaniwa. Mi nilikuwa nabeba nguo kiasi, akienda job na mi nabeba nguo napeleka home. Nilikuwa hadi nishaomba ki ya home. Akitoka job, so nilifanya hiyo kazi for 3 days. So the fourth day, the third day ndiye alikuja akauliza ati mbona nguo zina reduce za mtoi na zako. Mi nikasema kuna madhi fulani alikuwa anatufulia, labda nguo zimefuliwa ziko kwa kamba. Obviously siwezi fika kwa kamba kwenda kuangalia. Mi the fourth day, saa before I realize vizuri, nilikuwa nishabeba nguo zote na nikabeba mtoi nikaenda home. Kufika home wakakaa like 2 days wakakuja. Sasa akaorganize familia, wakanikujia na kashopping kiasi. Hao wanadai mtoi wao arudi, na mimi nirudi na mtoi. Jovia sawezi beba mtoi bila kasi huko. So walikuwa wanaongea, mimi nikawaambia ndarudi lakini ngojeni kidogo. So wali ningoja, wakaningoja, wakaona sirudi. Wakarudi tena the following day, tunataka mtoto. Mi nikawambia mtoi siwapei. Since niliona tutasumbuana, mi nikaacha mtoi. The third day nikaacha nimefeed mtoi vizuri, akadozi. Mi nikajitoa, ilikuwa enzi za kafyu. Nikajitoa nikaenda kulala kwa kibanda fulani, kujificha tu jo. So hapo nje nilikuwa nataimiana na makarao, wale wa patrol. Wakiniona itakuwa shida. So nilienda kwa kibanda fulani, nikaambia madhe, In case waende, we nipigie simu, ndarudi. Ikawa hivyo, madhe akaniambia wameenda, mi nikarudi kwa hao.
Na kutoka hapo hajairudi tena. Mimi nikalea mtoi wangu. Mtoi kufikisha 9 months, nikapatwa na madhe fulani nikifua nguo hapo nje. Akaniambia kuna place ni best ya madhe, kuna place unaweza saidika, naweza kupeleka sahi tuende. Mimi nilikufunika tu nguo zangu, nikabadilisha mtoi, nikatoka. Kutoka nilipelekwa kwa children's home. Home ya children with babies. Hapo ndio nikapata nyenye madem tuko wengi wako na watoi wako hapo ndani. Life yao ni fiti. So before uingie hapo kuna file unafaa ujaze. Unajaza hiyo file ndio unakuwa accommodated hapo. Au ikawa hivyo mimi nikaregister nikauliza maswali mbili, kaa naweza taka kurudi shule, kaa naweza taka kusaidika, mimi nikakubali. Nikaingia hapo na ikaa tukaendelea na hao madem, wakanifunza funza kazi huko ndani, jovia walikuwa na duties. So after a while mimi nikarudishwa shule form 3, ndio nilikuwa nimeachia form 3. Nikasoma form 3, nikasoma form 4. Kufika form 4 nikapatana na another guy. Oh boy, tulijuana naye through her sister. Sister yake alikuwa best yangu. So oh boy, tukawa mabeste, akawa ananikujia shule, ananilipia transport, food ananua. So mi anabayadi mtoing food na clothing. Nikaona yeah, this is a good guy. Mi nika give in. So ilifika time pia boy tukalea ball vizuri. Saa nishatoka home. Nimemaliza form 4, nimetoka home. Sasa niko home. Home kwetu. Okay, tukalea ball ikagrow. Mtoi akagrow. Mtoi ikafika delivery, akaprovide kila kitu. Mtoi kufikisha 2-3 years. Boy akadisappear. Njia alikuwa anafanya kazi hizi za kutravel. Venye alienda akiendanga. Simu inaingia, mnaongea, lakini inaishia hivyo. Saa zingine unapiga simu, wa receive. Saa zingine unapiga simu, hata nikaa iko karibu, nikaa alitupa simu. So mi life ikawa tu hivyo. Nikasema enye story za kudate tena, mi stay date. Juu sasa, nilikuwa nimemuamini, but nikaa tu. Nili waste time. So mi nikakaa home, nimelea watoto wangu wawili na mama angu. So ilifika place mama kagonjeka. Hadi sahi ni msika kwa hao. So I am the breadwinner kwa hao. Wase watu walintoroka. Kusikia madhe ni mgonjwa. Since ni mi nakane, waliona hawezi nisaidia, mzigo yote ni mimi ameniachia. Hata bro ilifika place ananipiga. Ati mi nakuja kupia mama yake pressure na mtoi. So mi nashindwa hata nitaenda wapi. But ilibidi tu nimevumilia. Sawa saa hii watu wamenitoroka, nimebaki na madhe peke yangu na watu hii. Dadi ulisemaje? Dadi alipas. Okay, mi nimegrow kasi juu baba yangu. Your ringtone. So anything else ambayo, labda wacha nitumalizie. Najua many girls are passing through this. Maybe advice gani ambao unapea msichana? Unaweza pea msichana ambaye ni mdogo ndio bado hajui maisha. Okay, kwa girls kuna ile peer pressure. Beshte yako anafanya kitu pia unataka kuwakaa yeye. Mi kitu yenye naweza kusema, be your own. Juu ukitegemea msee itakuwa ngumu. Juu yeye labda yeye amerezwa na family iko strong, family inajiweza. So yeye hadi kujiwest kwake au ni kaa ni big deal, but kwako ukikuja angalia maisha yako ya nyuma, unaona unajiwest na at the end hakuna kitu utaamka nayo. Okay, thank you so much for finding time. Actually, you share a similar story as some girls out there, and I think wameweza kusikia your story na wamejifunza mawili matatu.
Yeah. So asante sana kwa muda wako. Na ikiwa kuna mtu ambaye anataka kuongea na wewe, labda anataka kupatie unajua sasa unahitaji support both financially and sometimes morally. Mtu labda akupe tu advice. So labda uko na namba ya simu na namba yenyewe ni gani ili mtu ambaye anataka kuzungumza na wewe aweze kupata easily. Namba ya simu ni 0794-160-379. Yeah, so hiyo ni namba ya simu. Utaweza pia kuiandika hapa chini kwenye comment box ili kama uko na job ama advice ama any kind of help, unaweza ukapiga hiyo namba ili muweze kuwasiliana na huyu mwanadada. Asante sana.